All right, welcome back to the program. Now, Kwalet Town and its environs has been hit by a water shortage that has persisted for 1 month now. Mm-hmm. And residents have been forced to draw water from rivers or buy from vendors. But just what is it that is the cause of the state of affairs? Well, our very own Nikki is there. Nikki, it's good to be seeing you. Take us through this, the cause of this that we're seeing. Well, Zinzi and Wahiga, the reason why the locals here, especially in Kwale Town, do not have water is because Kenya Power and Lighting Company switched off or disconnected the pumping stations that are owned by Kwale Water and Sewerage Company that normally supplies water to the locals due to unpaid bills amounting to 5.7 million Kenya shilling. The other reason is that the Kwale Water Company has been having issues to do with illegal connection. Most specifically, some of the water officials are alleged to be working in cohort with some of the water cartels to connect water to other people, so that denying, revenue to some to the company. The other reason why the locals do not have water is because of the vandalized pipes. That's the reason why even the locals do not have water. And with me, you can just check from behind. Some of the locals have to get water from the wall, from a well, due to the pipes not having, taps being dry, and the water at the well is salty. According to the locals, they're saying this might not be good for their consumption. With me, let me just talk to the locals here. Mama, pengine tueleza shida ya maji ilianza lini? Shida ya maji ilianza inamwezi sahi. Inamwezi sahi. Tueleza mwahangaika vipi? Tuangaika hata saa hii tunapata maji kwa hapa ama twende Mwachale. Na saa hii kusema kweli nataka nikimbilie nikachote mtungi, nije niweke, nikimbie nikatafute mali niuze. Nitaenda saa ngapi hata sijui jamani. Na mtoto wangu huyu hapa hajaoga, hata sijui alipeza lini. Hata sijui ameenda wapi mwenyewe mtoto. Ananongo tetete. Kwa hiyo mwataka serikali ifanyeje? Serikali inaomba itupatie maji, tupumzike ili jangwa. Acha niongee na mama mwingine. Pengine hamlipi bili za maji, ndio maana hampewi maji. Hata majina. Mimi kwa majina naitwa Tatu Mgandi. Mimi kusema kweli bili ya maji kila mwezi mimi huwa nalipa shilingi 2000. Bili yangu inakuja kubwa, nalipa shilingi 2000. Lakini nashangaa ni kwa nini maji hatuyapati. Kila ukiangalia unaambiwa bili hazilipwi huko. Sasa sijui ni hawa maofisa wa hapa kwetu ndio hawapeleki pesa huko, ama wanachukua pesa wakitia matumboni mwao, hatujui. Maana hii bili ya maji saa hii imekuwa ni donda sugu kabisa hapa. Maana kila kukicha unaambiwa kuna billions zinadaiwa. Tunashangaa sisi mpaka saa hizi tumeamua kina mama hapa Shinarini, hii jioni saa 10 tunachukua mitungi yetu tunaenda kwa gavana. Tunaenda kukaa kwa gavana mpaka tupate maji. Na kama hakuna maji, basi miaka inayokuja naona siasa zitakuwa mbaya. Kwa hiyo mtakaje kwa kifupi? Sisi tunataka kuanzia saa hii tukitoka hapa maji tuyapate. Na kama ni hizo bill zao walipe, sisi hatuna makosa. Wenye makosa ni wao wenyewe ambao hawapeleki hizo pesa huko. Maana sisi kila mwezi tunalipa bill. Kwa nini nikose maji na mimi bili yangu nalipa kila mwezi? Asante sana. That's a woman saying that she normally pays bills to get water services, but according to her, she's not getting the required services from Kwale Water and Sewerage Company due to the unpaid bills that they're being owned by KPLC. And that's the reason why KPLC had to switch off or disconnect the pumping stations that are owned by Kwale Water and Sewerage Company that normally supplies water to the locals. But that said and done, we also have a new county executive officer in charge of water, Mr. Martin Anyange. Maybe in one or the other is going to help the locals to get the water services, because for a long time the locals in Kwale County have not been getting water services as it is required due to the disconnection of power to their pumping station because of unpaid bills. That's what I have for now. Back to you in studio.